Nem tudom, hogy. Isaac, you window. Én rontan arra kell, you window. You don't fuck with the Jamaican. Jamaican? Simolizi. No good. No, just one good camp. Osi. Es un push, wey. Vendo con una full help. Pero anda, mami, camina y cámara, mami. Ay, zonga, fungo con el mapa. Atene, está. One friendly remaining. Voy, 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 voy. Pyro. Behind the desk, on ping, on ping, on ping. On ping. Ay, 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 ay. All friendlies were eliminated. Gay Fafa, gay. Tu me volvió, tu me malizio a Ivo. Tu me malizio a Ivo. Hamza! Hey, Waru! Hamza, yo Waru yako, peleka mbali. Tuko watatu bana, ala. Uwe sao, baba yao, uko kechi, chito chifu. Nasi. Acá no hay otro polo, acá no hay otro polo, 65. Ay, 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 ay. Ey, hasta con reinforce, brother. Ey, colo, colo, me van a pedir, me changanisha Katie Chapa, baby. I don't think Ocochini. Ey, Ocochini, Ocochini. Hatujakuja na tamai, tunaona? Hatujipangi vizuri. Sasa, huu nani anakuja na kapikao? Sasa anakuja kufanya nina kapikao hapa, wee. Hatujakuja na tamai hapa. Wewe, kolo wewe. Unaona hii ujinga yenye umefanya, ma? Sasa gani hizo, upuzi hapa atistract. No tamai. Hakuna tamai. Sasa unaona? Hakuna plan. Aya, ya. Na nilitema ndo naenda garage. 5 seconds to go. Brata Kurash, kolo, tuende, tuende kazi, tuende kazi, follow me, follow me. Nimekwambia follow me, unafanya nini? The diffuser is no longer in your possession. The diffuser is now secured. Watch for the blast! Nimekwambia kuna mamira. Nimekwambia follow me! Follow me, nimeua mtu. Nimeua mtu, tuende kazi. Okay, fanyeni kazi. Ndio yuko stairs kolo. Ameshuka kutoka chini, kutoka huko juu. Hii Hamza hiyo ni kali. Hamza kali, we wase. Musi disappoint Hamza manze. Tuende kazi Hamza. Naa kapa, no, nige drone. Ni Mira, kolo usiende hapo. Usiende, tafadhali usiende hapo. Mira kwa nyuma Mira, usiende. Apo Katech, uneza kumchapa. Uneza kumchapa, usiende hapo Katech. Usingi hapo. Hapo kwa hiyo room. Ametoka, ametoka, akolo unakuwa push. Kolo anakuwa push. Guy. Ingia, ingia, ingia. Ingia, ameingia hapo. Ndo hiyo. Ndo hiyo, call out. Follow my call out. Follow my call out. Hey, Hamza, hiki tunasema. Please wait while you check your status of your beta. Ni hivyo kwako pia? Eh, ni 11 o'clock. Inakuja 11 o'clock. Nimeangalia time. Oh, leo. Hamza, umenitumia code ama umenitumia link?
Nakutumia link sasa, register basi. Hala? Ya unataka kuniambia au utanipatia code? The crew. The crew too. Au utanipatia code Hamza? Eh, kolol. Hata wametumia. Alikuwa na code master. Mbona shule imeku derail? Ko unataka kuniambia au utanitumia code? Sio mimi ndo natuma code. Ni yupi sasa ndo anatuma code? Tuulize KT chapata aje. Code. Wewe KT umepata aje? Umetuma email? Lakini inangojea kutoka Ubisoft. Sasa nitafanya nini sasa? Tu na ringi. Kuingia? Na ngoja kufanya nini? Be advised, Op 4 has found a bomb. Sasa ilingia wapi? Walingilia chini na huko the other side pia. Hata wapi kulapaka mzee mzee. They need work. Hola. Hola, na hiyo waro ya. Ah, mimi ndio nani? Ndio maana huyo jamaa ananidunga nuno. Fucking hell. Oh shit. Taka. Ai, kulikuwa na rook. Eh, nilisahau kupatia hizo shit. Kuna mtu anahang hapa kwa dirisha. Kwa dirisha. Naka na flame hapo chini. Watch out. Wame drop hapa kwa hii haya, kwa hii. Wame, ay. Wame, wame ingia. Jama ameingia bana. Ay, ame ingia api. Ame vunja yo wall. Die fast. Good. Na huyu alikuwa anashoot nini huyo? Tujia tani. Hey! Alingilia ye shimo bana. Hizi na habari bana. Hii ndio maana mnambwaga. Reinforce. That's kabisa. Okay, wanarudi huko chini. Wanarudi huko chini. Tata permit. Oh, come on, but what am I? Need to use your drone to locate a bomb. Usijali man. Utapata kazi. Be advised, your drone has located a bomb. Fucking hell. Fuck that lesion. Tami ameni anuvada drone yangu. Hamza spawn place pa uko mbali weye. 10 seconds to go. 5 seconds to go. Atacha spasi spawn na sisi. Atacha ni yu. The diffuser is now secured. You found a bomb. Make your way to its location and defuse it. Ah, imagine ukula umepeleka bomb. Yeah. Tunamwambia kolo kaenda leadership. Akakataa. Tupa tacha. Naangalia nini? Hakuna kitu hapo. Mulipo wetu hata kuna kitu hapo.
Say no more, say no more. Say no more. Kuna kitu. Say no more. Huku tunaingia kuingia. Sawa? On ping new beach. Sipo. Plant hapa kwa kona. Plant hapa. Na pinya. Amekufa. Yum plant. Asa. Yuyenyu. Tokeni hapo, tokeni hapo, angalia ni hiyo cheat. Tumetoka tunaangalia. Mimi niko na drone, naangalia hiyo bomb. Hata mimi naangalia hii shit. Ndio wanakuja kukuja. Ndio wanakuja kukuja nyuma hiyo gari wanakuja kukuja wanatupa hizo vitu. Ndio hiyo ndio anakuja. Alicia anakuja hapo. Hamza, kukonga hiyo bomb. Kukonga bomb Hamza. What the fuck are you doing? Hamza ni mbaya. Uko mbele. Hamza ni mbaya. Hamza uko na upuzi wa. Hamza ni wrong way. Uko shi okay. Tumesema. Ina wana kisi wa wana. Kukonga mesema kuna mtu juu yako. Mimi nimeenda kuchapa wa jamaa juu yangu. Wacha tu. Wacha. Nilikuwa na ango mzuri. Niliogopa kuchapa hapo nyuma. Sigi nadie ni kwa kimako. Ayeye. Sasa ndio huyo kolo sasa 78. Na bomu ilisema ina diffuseiwa. Huku ulisikia hiyo? Ah, sikusikia. Ah, kolo tari kitu, what are you doing? Kolo unaenda na recruit ya nini? Kolo, nitakuwa kolo. Nitakuwa kolo. Bana. Secure the bombs. Hamza! Takuwa aje wewe unanipatia wrong call hapa. Na KT cha kwa nyuma yangu. Mbona wewe unanipatia? Bomb location compromised. Na blame call hapa. Aman. Sasa nyinyi amkukuja na mira. Na mimi sina mira mimi. Tuna aje na mira. Okay. Hamza. Tak forgive. Ukijibu hivi. Hapana, msi blame Hamza. Ya hii ni mna blame Hamza. Mwanyali Nikolo. By the way, tunapaswa kuwa kulo. Hamza. Yana ametuleta kwa hii shit. Hamza, unaona hiyo itman? Explain ilingiaje hii garage. By the way, nani kubwa ya garage? Ndio. Kwani the trend tunako to forgive. Ai. Hii ilijengwa hapa. Hiyo pia inakubalika. Sasa hao watu wanatoboa hiyo shit huko nje. Mbona tusiende? Mbona tusitoke nje tuwachape yani? What? Mbona tusitoke nje tuwachape? Tena for what? Amefungwa really big. From where? That's why Isaac. Wako nje. That's all we got. Michael Limiz. Do you complain? When you attack, tunanga strategy to defend the bomb. Kill the bomb. I'm just saying, hapana tuko na ati wawili huko na wawili huko nyuma. Kolo ndio hiyo. Guy. Kolo ndio tunasema hivi.